So jina yangu anaitwa Mohamed Abdullahi from Mandera North. So tuko na shida ya maji sana. Hapo the accountability transparent mali ya maji bula watu wana na maji wanazunguka na agrijeni na imagine anazunguka na kereta. Hiyo yote hiyo shida yote tunapitia lakini wananchi wanalipanga pesa every end month. Each time they are paying 500 shillings. But atuwezi ona maji. Mali kusha, ng'ombe kusha, mbuzi kusha, binadamu tayari kukwata kumalizika. Wale wanataka governor, wale wanataka MP, kwanza wa mbele tafuta governor wahudumia wananchi. Hiyo shida waone. Na mwenye iko na baraka Mungu atupatie. Yale ambaye governor alisoba ameshika, tunataka wengine waongeze. Wale wanaingia hii watano ambaye iko hapa sisi hatutambui yote ni mlango moja. Na hiyo mlango moja tunataka waketi chini wasolve hiyo kesi yao wakuje na mtu mmoja ambaye anafaa sisi. Ya pili, wananchi wameumia ya kutosha. Wananchi iko na shida zaidi. Mvua hakuna. Mto imekauka, hata maji ikichimbu hata fiki. Tuko na hiyo shida. Mwenyewe anataka ambaye akae na sisi aone shida yetu ndio atapata kura. Na wachague kati ya watu tano wakati chini, wachague mtu mmoja watuletee kama governor ambaye atalinda nchi yetu.